Furu, kanani atea? Obisiye reao kwa DC. Obisiye woman representative. Ego jimbije, obwe raibo tigatige rina. Mantoja wende botate reo obisi. Yandisi, madam kaile menya reao. Kwa undie ni ekoro, bojore ya fuwa mtabuwa. Mbeja mbori yongere indirare anda abore tenti. Ede nkeja kaere na kaere na kaere. Ibuaga na morungu abodha harime. Thank you, thank you. Ante beto ya kujumuge ni Nibuwe te kuringura nere President Ruto na Ruinji. Olingero keni ndigwe. Loyura President Ruinji. Lukemi Ruinji reko. Asante ni sana. Rais Minister na mambo ya kusema. Unajua, mimi nienda nyumbani na sina stress. Lakini siku hizi, President amenipatia kazi. Mimi ni mtu wake wa mkono. Kwa hiyo nataka kuburudishia asante sana kwa kunikumbuka. Ruto nalingiro ruya ntu wetu. Number two, Ruto asahau watu wake. Huyu Kireria amekuwa na yeye kwa muda mrefu. Leo umemwona kwa gazeti amepatiwa kazi kubwa. Makofi tena kwa Ruto. Na anamkumbuka egoji yote. Huko egoji west, poa mwiti msheke amepatiwa kasi kubwa. Apigwe makofi. Mwenda rithasi wa iria hii. Ameongeza miaka ingine tano kwa ile kasi yake alikuwa nafanya. Kwa ubatea uchokeria Ruto nkado mono. Mweshimu wa Ruto. Hii barabara inaitwa Kiraitu Road. Inaitwa Kiraitu Road. Yes. All right. Kabu unkana. All right. Lakini kutoka leo. Ilitwa Kiraitu Road kwa sababu ilikuwa ya matope. Sasa, haitu Kiraitu Road tena. Zikizeni. Mulinita Kiraitu Road kwa sababu ya matope. Sasa, kwa sababu Ruto ameweka rami. Sasa naomba mumiite Ruto Road. Tuko hapo. Boko nda kumekaru wetu weka parabara ya Ruto. Wala nakubari wenu mkono tuone. Asanteni sana. Mungu wabariki.